Tukethia na naudhocha dhini wakilungu cha umundi cha uiti. Wala tukwethiwa tui manyesia maundu kibadhukanio na mawo kibadhukanio na nienda kukethia. Na ndiudho cha tukwatia ni imwe nginya mudhia tuma utumane waku kusila nambani. Tutumane mkubili tatu kenda imwe itano Facebook. Tuatie ni Mutongoi TV. YouTube ni Mutongoi TV official. Na hindi nienda kutungia mwabia nundu wako sebinda ina kukwatia ni na itu. Nienda mkudhocha daktali abikenda kutukethia na tuyambia unene na uitu. Nyeni to Faith Mackenzie wa Mutunga. Na kitali? Yes. Ndiyo kethia? Ano siya muno. Kethia musia isia. Ya, yeah, kwa siya sama itu mbeni kumukethia muno. Na kwa masito ni atawa Dr. Geoffrey Mutuma. Kana Dr. Mutuma, numite from Zambes Hospital in Nairobi, South Sea. Na nineka ukunikili. Ndini wa Camry, kana ukunikila muno yulu wa Kansa. Na umundi ni tu nena yulu wa makulio. Ala, anumethu ya maikulia muno. Katewa ipindi ila siapetia. Uu mundi tutata muno, weze theta chungi ya makulio ala makulio te muno. Nimubea, na hindi tu ya mbilile huu yulu wa makulio. Suwa ni medhi tu na makulio yulu wa kwethu wa mundu atena binya wa ukwata mwana kana infertility. Infertility yeta wene chao? Infertility ni kwethu wa ukwata mwana. Mm-hmm. Na kumelata nene ya yulu wa kipindi chu, ilati la kunae na mia mei medhelu. Mm-hmm. Ando ingi ni makulio te na ando ingi mawakumbwa na mena dhina wa ukwata mwana. Mm-hmm. Na ando ingi muno. Dini wakamba kitu kana asia isa maitu aingi muno mena dinosu. Na dinosu onita neni ila ingi nekana ni dinori tuawe musia muno. Mm-hmm. Na onita isi nekana dinosu muno muno mundu mukane we kodanga kutuwa anu kata wawe na dina. Mm-hmm. Lakini iti tuwa niwo. Mm-hmm. Mundu pano na dina kana mundu maketo na dina. Mm-hmm. Na kila none teni kana andu inge mena dinosu. Na andu inge ni mekate muno kata meka lapa kubi miaka kumi. Mm-hmm. Matena mwana. Mm-hmm. Aki miaka 20 matena mwana. Mm-hmm. Ono mwe. Kana aingu kasethi ya mazima ono mwe. Na meka la miaka kumi kana almost 20 matena mwana onge. Mm-hmm. Na nimeenda kwata mwana kini maya kwata. Kuembwa kuma matwana. Mm-hmm. Maya kwata mwana. Mm-hmm. Isu mita primary infertility. Mm-hmm. Na edhoani mwakwati ya mwana omwe. Mm-hmm. Lakini mwakwata ingu. Mm-hmm. Isu mita secondary infertility. Mm-hmm. Matuku maingi na kwena nondo. Alamu wakitu kumbana. Mm-hmm. Na alamu wakulitu makulio miwamuchi. Mm-hmm. Nikana andu majesi muno indi manonda kwe kana andu ingi. Medwa mayona chino ningi. Mm-hmm. Na infertility ni kana kuitho mundoto kwa tamwana. Nikido kipo kwa wingi. Mm-hmm. Na kipo yulua dunia. Mm-hmm. Ti pake na kuitu na ti aisha aisha maitu meoka. Mm-hmm. Kuku dhotena mwana ni kitu very common. Mm-hmm. Na niti si matuku maingi. Kila chito wani kana uitha mundu ndo kwa tamwana. Mm-hmm. Na basically niambia na kuelezea kwa tamwana ni chao. Mm-hmm. Kwa tamwana ni la itumbe ya mundu wame ni ya mundu kwa ya ulana. Ni uwa mundu kwa uitaba. Mm-hmm. Temini kana edwa itumbe ya mundume na itumbe ya mundu muka sitonda maitonda komana. Mm-hmm. Mundu datonda kuitaba. Mm-hmm. Pemini kana mundu muka nikuwa sawa lakini itumbe ya mundume tipo di. Mm-hmm. Kana mundu muka kisa wene sawa lakini itumbe ya mundu muka tipo di kana itonda komana na mundume nijo kitumbe. Mm-hmm. Mundu edwa na infertility. Mm-hmm. Matuku maingi na ndo alama kuli makulo na ndo alama kita kumbana yuni kana nite na utawe munini muno lakini. Mm-hmm. Utawati ite. Mm-hmm. Nikuwe kala maisha maku utakwati ite mwana na usita. Mm-hmm. kinu kila utu matakwana mwana kitu kinini muno. Mm-hmm. Na nicho kitumi ando ingi me kala mwaka umweka na miaka ili maximum miaka tatu. Mm-hmm. Nuzio makati ya neki matu kwata mwana. Mm-hmm. Nundu ando ingi meoka mena pukubi miaka 20. Mm-hmm. Meka lile ya maku kwata mwana kwa kipatuche chapangi wene ngungu. Na of course sometimes andu wengi kisitha ni mahamani we andu wengi mundume watu ye kipatiki ingi. Mm-hmm. Na weza hithi apesi mningi muno. Mm-hmm. Kila kitu waki kipo ni mwamina kutuwa na mwekala mutakwata mwana nusiomu kamanya muno. Na kila kimaana muno tiyo sio kukawina miaka 40 kana 45. Mm-hmm. Weza wendo kwata mwana. Mm-hmm. Uwe dhina. Mm-hmm. Na pia andu wengi mwakita miaka 40 kana 45 no tutate. Lakini pethi na below 30 is okay. Mm-hmm. Maximum 35. Mm-hmm. Miaka miongaru na tano ni okay, you can be able to try. Mm-hmm. Kwa madhinano neta maingi muno ni mundume ena dhina. Mm-hmm. Kutha mundume ndeku miambeu. Kana beu, yeah. Tuta namba kuthiba uwe. Yeah. Ila wasia miaka 35 yeah. Kuthea yeah. Mundu no kutatithwa. Yeah. Ni kwa wasia kana childbearing age. Andu wala mekuendo kwa atasiana. Yeah. No, tamai lito kwa atasiana before miaka 35. Nikende dhape na dhino kama nika na kuhiteni. Uh-huh. Matukwanu. Uh-huh. Andu kukwata mwana after 45 is almost impossible. Uh-huh.
tene andu makwata mwana mpaka miaka 55 mundu miaka 55 na nukusia kana kamwezo kana nukusia ilu maita lakini matukwano kwa na mundu na miaka 40-45 kwata mwana pebina tisini didn't know what happened na ito kutumi akaingi menyamu tene kazeza maikuwa na maikuwa ya lula kila mwai at around 35 years 40 years the mundu mkani waka kwa na periods every month na utena period ndusia you cannot ndweza kukonceive na ito kutumi mundu wa binyobi kwa miaka 40 kuchaa kwa kena dina at this time. Pia most exceptionals, lakini they're very rare. Na joku tumi, andu wa lami ya tokuata mwana nuseo the matata before 35 years. Nundu wa minoko bika 35 years, itata by 1 year or 2 years, bika 40. Na weka kwa na periods. Now we cannot assist you. Na tutonya kukonania kwa associate kiuna chao. Tukibindu kite nebinda ni tutonyo kia kwa sekiete tu ni chawu? Muno muno kia ndeto ni malewa latu weza. Na kia ndeto ni kwezwa tuwe na weti. Ni ngange muno. Nundu lirika nakana kubude na ngange. Asia imaitu maisa lewu lawa nomo lawa mukamba all the time. Na mayonga la weti muno nundu maenda kuda ngu, ni maenda kuda kiwu na muongo, ni maenda kuwezia, na ni maya kuwema. Matukwano kubindu kwa watu mai kuwema, mai kuna ngu, maithi mayuthi kuwezia ngombe, makali wala mwenda mungu onde. Ona mayutembea. Mundu weza kwa cha, saa ina nukuza. Saa mwanza nukuya, saa kumi nukuya, saa kumi nukuya kasi tani wambia kutha na kweti. Ya kena, and that weight use, kena wakila weight use, ni kutuma andu matethwa na hormones nzeo. Nijo kutumi andu wala matakote mwana na mena overweight. Wisa hithia kila kikini chambe ni kwezi tani wa reduce ya weight, kena wambia control ya hormones. Nundu hormones ni ingi siya mundu muka, isobu wa kuma mautani. Nela wadha mauta maingi, nizio kai katha kwana. Nijo kutumi andu wala maambia kutumi ya family saa ingine mwangala weti na joki tumi nuzo kisitani wati wiziwa weti especially when ila utumia weti utumia family nundu anuwe matumia ni mwangala weti weza maambia kuda na high blood pressure na mwandu wange kuhu weight ni one of ni kitumi kimwe ki utuma anduwe ingi matakwata mwana at this time na unokese ya omosio kana sindu ila ilu ungalasia kusia mwana si tinsio na silonga leo twa kwata mwana. Wi una bisa kuweta yulua ngewa ya mundume. Toksilele bo. Ya ngewa ya mundume ni kana pewa mwemo cha ya matumbe mo kana mbeo sio tinsio. Na nzio mbeo cha ya pe sindu kadha. Cha mbeo cha ya mundume mbeo la onukumia ni nini mono. Cha kele cha ya onukumia mbeo lakini tinsio kana sina mamuta masiono beo acha ipweta chengelete kido ana mutwe na kisite ko kese da ni lazima uthia mutwe ni wenda utongoetie na kisite ni choke ke kituma imbio idambia ko there's head and tail na you au mengo ze da mbeo sio sina isite au sina mutwe woka kana ko sida si semetwe ile asina metwe ile it cannot move na kanon bia poto to paralyze ko pubune ne chokti mtu cha cha mbio ya mundu kwa za ziliata na runa kuta ya mundu mwa zo kanaka za mbio cha kana cha so bana ju keda ke kitima kitu akel ke le ke laisi mono kwa di mbio ya mundu me matuku mainge te ya mundu me ena thina kuso kusobia thina wa mundu me niko kuibina mono kwa mundu moka ko te ya mundu me ena thina zine puta basia no so kamra jo kana niwe na thina na thina wisila baba na dimu tabia indi utona kweka na benda wala tumonenga nikana weze ya mbeo chaka ni chasopa na tuyatienda ya na kuenda ya tusiaiti nsieli mbwela unukumia iyane tia kana ni nini muno ni tumonenga ndao kisa ni chongale kanga na edhoa ni ti nzori tumonenga ndao kisa ni chasopa na timu wati ya tikitikirima timu kimanende sili kwa infertility kwa mundu isu niyo idhoa ya main reason. Of course, pela itu extreme. Kita mudah mendek wongkama. Ana isu je pina muno. Nono mudah mendek wongkama. Bayu nweka. Nono muno ada wongkama. Nanda kumia beo. Kupai kini nweka bu. Nono that's normally beyond repair. Kwa mudah me. Njo kumi tina wa mudah me. Na edo ande wongkama na donde kumia beo. Bayu nweka.
na hicho kitu is always very important kasi there na na by the time mayuka my mother na that problem umundu buga edwa as thena but that when it was thena umundu buga na umundu buga down kama na that can be a problem isu there is we can try and it no rutate kumona ngandawa tukozendo to na ko na kana to na ko sapa lakini in most cases it is not tiki no cha moyo mka na mili is almost half a year kana nusu mwaka kana mwaka mwe tende na usiende one diet na pay na pay thimo ingi ila tutima tukamana uthe na wambia ba garo mane to ta kumuta thesa tuwa wila wase kana munenga e mundume ndawa mbe usiake ikaseuba ni kwa sia kana edha mbe ususi undu wi unaweta siongo ile ni sioka nomo we za kwithia we si muno muno za ithia ilasi produce wa si abdomen ni ninge bono na ata munenga ndao kese ya iza chambia produce wa nomo ni singe banga ku ndizo da tenge banja a chance sia mundu mo ku realize the over aya tuobu ni kwa tendia na thi hotel lakini mbongwe na kukulie for example edha mbe ya mundu metwa si sui na siongo ile ile itenzeo na in case hivi ka ikoma na naitumbia mundu mka i fertilize wa niwe si kana kukukeana ni kasi ya wake normal kana ni go with the asana migese na abnormality isuni kwete abnormality lakini matuku mainge yebwe kitaiteka okay then ma monobana ko niwe na miscarriage nondo e akana kaza kataka sio kana etumbe ya mondo kwa ambia kuya na yananeza acho kimo na andringi mai tabani makodanga ibune ni kodanga kwetika after some time matuku mainge zetika nondo etona kuda itesio kana akana kateana nondo saidia indi kande na kumbwa it cannot survive ko kuguni ni jokuti matuku mainge we za kwetia at least everything mapu mainge ni meteka because fertilization in it take place lakini pena irumeta malformation kana umumbo wa kana ko kende ni wa webuka kwa nyaka timu sio na bedwa na pe so many other person ninge mono painted to make a identity form more ingi tukameta na we say there kana kambia kuna kateka sio weza kwe there pay another pathology kana another problem is it very different na matuku mainge ni kuweza ya mono ita ba e wata muito lakini aita ba paikana lakini wata muito no kutabika kila kino ni wata muito lakini kuweza ya pay thinonge tumeta tumeta identity more either partial kana complete na hizo ita another different na hizo mana edwa mundu fertilization na thickness plus nessa lakini muno yedwa edwa mundula mundu ome na mundu muka ni related in a way that is very common ewa mundu muka na mundu ome related in a way relation ya kutani ondo ye kutia nyondo with akwithi amatia nyondo it's with very common in India nondo I Indian ki makotanga utwa na ke family na it's very common in India lakini nicho kitimi ukamba kwitu muno andu ingi mwitwana nemwe nda manika mwimambaye mwikana kana mwiliata nundu mwatwana muthengiani that can be a problem that's another very complicated issue naindi nundu niona masama kilungu chambe mine you know the land ndo kulia kulio ingi kenda twende ngalikoni singi kilungu ni chakeli naindi musaisi aboni boto amba kwa saudhi umo wambe dini wa kilungu kicha uiti nitusiokethetie twende na uneni na witu ndukadibasa nitusiokethetie.